Kinara wa ODM Raila Odinga amekuwa akizunguka nchi nzima akiwahimiza wafuasi wake kuendelea na maandamano dhidi ya serikali kupinga gharama ya juu ya maisha. Bado hatujaona kilichotokea baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo Kofi Annan alikuja Kenya kwa makubaliano ya mazungumzo kati ya rais wa wakati huo hayati Mzee Mwai Kibaki na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hii ilisababisha makubaliano ya kugawana madaraka huku Raila Odinga akiwa waziri mkuu huku Mwai Kibaki akibakia kuwa rais. Kofi Annan anasalia kuwa mtu wa kukumbukwa katika kusuluhisha amani baada ya machafuko yaliyotokana na ghasia za baada ya uchaguzi zilizofuatia matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2007. Katika hatua ya hivi punde, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres sasa yuko nchini Kenya kwa mazungumzo ya upatanishi kati ya Rais Ruto na Raila Odinga. Alitua Kenya mnamo Ijumaa tarehe 31 Machi pamoja na ujumbe wa kamati ya Umoja wa Mataifa uliotumwa Kenya kwa mazungumzo ya amani. Antonio Guterres sasa amekutana na Raila Odinga na Rais Ruto katika ikulu Jumamosi tarehe 1 Aprili mwaka 2023, na Raila Odinga sasa amedhibitisha kuwa mkutano huo ulikuwa na tija kwani pande zote mbili zilikubaliana jinsi Kenya inaweza kusonga mbele katika miaka mitano ijayo. Raila Odinga amedhibitisha kuwa Kenya ni zaidi ya maslahi ya mtu yoyote kwani amesitisha maandamano siku ya Jumatano na Alhamisi. Huku akiingia kwenye mtandao wake wa kijamii, Raila Odinga amewataka wafuasi wake kwenda kufanya kazi na kujenga taifa na kuepuka machafuko ambayo yameshuhudiwa kwa muda wa wiki mbili za maandamano. Rais Ruto amepongeza hatua ya Raila kusitisha maandamano nchini Kenya. Bado haijabainika ni bahati gani Raila Odinga bado hajapewa, kwani habari zaidi zitafuata. Kwa usomaji wangu leo ni tarehe 1 Aprili. Ni siku ya wajinga, Fool's Day. Natumai sijakudanganya sana, lakini usicheke peke yako. Shiriki kwa upana ili kuvunja uchovu na mafadhaiko. Tuijenge Kenya, tuwe positive, amani itawale. Sisi kama Simulizi Media tunakutakia a happy Fool's Day.